Kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaanzisha biashara ya bodaboda bila kufuata taratibu zinazokubalika. Unapoanzisha biashara ya bodaboda bila kufuata taratibu zinazokubalika, matokeo yake ni biashara kuyumba na wakati mwingine hata kufilisika. Sasa video hii nitaeleza jinsi ya kuanzisha biashara ya bodaboda ambayo itakuwa endelevu. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kuna mambo 12 ya kutafakari unapoanzisha biashara ya bodaboda. Mambo yenyewe ni kama ifuatavyo. Moja ni kuchagua ruti ambayo ni nzuri kwa kufanya biashara ya bodaboda. Hakikisha kuwa unapata ruti nzuri ya kufanya biashara ambapo kuna abiria wa kutosha kufanya biashara. Mbili ni kuchagua kundi la abiria ambalo utawapa huduma za bodaboda. Fanya uamuzi ni wateja gani au ni abiria gani unataka kuwahudumia. Wanafunzi, wafanyakazi, wafanyabiashara, watu wenye kipato cha kati au watu wenye kipato cha chini. Tatu ni kuhakikisha kuwa unanunua bodaboda za kutosha kwenye ruti ambayo unafanya biashara. Fanya uamuzi ni wateja gani au ni abiria gani unataka kuwahudumia. Wanafunzi, wafanyakazi, wafanyabiashara, watu wenye kipato cha kati au watu wenye kipato cha chini. Nne, fahamu mahitaji ya abiria ambao umewachagua. Fanya interview na abiria kufahamu mambo yafuatayo: aina za bodaboda wanazopenda, aina za vivutio katika bodaboda ambavyo abiria wanapenda, nauli za huduma ya bodaboda katika ruti, na muda wa kutoa huduma za bodaboda kwa abiria. Tano ni kufanya makisio ya mtaji wa biashara ya bodaboda. Gharama za mwanzo za kuanzisha biashara, gharama za kununua bodaboda, gharama za kuendesha biashara ya bodaboda. Sita ni kuhakikisha una hamasa ya kufanikiwa katika biashara ya bodaboda. Hamasa itakuwepo kwa kuwa na maono ambayo yatakufikisha mbali katika biashara ya bodaboda, ambayo haya maono wakati mwingine unasema ni dira. Lakini pia utatakiwa uwe na dhamira ya kutaka kufanikiwa katika biashara. Saba ni kutafakari mahali ambapo utapata bodaboda za kufanyia kazi au biashara. Fanya utafiti wa mahali utakapopata bodaboda ambazo zitakidhi matakwa ya abiria wako. Nane, kuweka vivutio vya abiria katika bodaboda zako. Hakikisha bodaboda zako zinakuwa na vivutio vya kuvutia abiria kwa kuweka vifaa kama vile music, radio na kadhalika. Tisa ni kuhakikisha una madereva ambao ni wachapakazi, lakini pia ni nadhifu na wanapenda kazi yao ya bodaboda. Hakikisha madereva wa bodaboda wanatoa huduma nzuri kwa wateja na pia wako nadhifu na ni wachapakazi na wanaipenda kazi yao. Kumi ni kutoza nauli za ruti za bodaboda ambazo zitakuwa na mvuto kwa wateja. Kisha nauli za ruti yako sio za chini sana kiasi cha kufanya biashara iendeshe kwa hasara, lakini pia zisiwe za juu mno kiasi cha kufanya waabiria washindwe kuzimudu na kukimbia. 11 ni kutengeneza business plan ya biashara ya bodaboda. Tengeneza business plan ya biashara ya bodaboda. Business plan itakuwa ni kama mwongozo wa jinsi utakavyoanzisha hiyo biashara.
Kwa hiyo ni muhimu uwe na maandiko yatakayokuongoza jinsi ya kuanzisha biashara ya bodaboda. Kumi na mbili ni kutengeneza hesabu za biashara ya bodaboda. Weka utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Hesabu za biashara zitakuwezesha kufahamu kama biashara ya bodaboda inapata faida au inapata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu mambo 12 ya kutafakari wakati unataka kuanzisha biashara ya bodaboda. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.